دستوري كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. أيني ملواميني موغوبيني الله سبحانه جل جلاله وابتغوا إليه الوسيلة وتقربوا إليه بطاعتي. Najikurubisheni kwa Allah mtukufu kwa kumtii yeye Allah subhana jalla jalalu. Faida kubwa kabisa tunapata katika aya hii kwamba mwanadamu anapokuwa amefanya toa, amemtii Allah subhana jalla jalalu, anakuwa yupo karibu na kukubaliwa na Allah subhana jalla jalalu. Kwa hivyo wamependelea maulama aombe dua mwanadamu huyu baada ya kumtii Allah subhana jalla jalalu. Omba dua baada ya sala, omba dua baada ya sadaka, omba dua baada ya kusema kweli. Kila utakapofanya toa, fuatisha lile toa kwa dua, na ile toa yako itakuwa ni njia ya kukubaliwa kwa Allah subhana jalla jalalu. Faidika na mawaidha. munawatun tu'arifuna tuthaqifuna hiwarun thumma afkarun haquwatuna biwahdatina.